Usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube kwa habari na vipindi moto moto. Tufollow kwenye Instagram, Facebook na Twitter. Na mtazamaji, karibu katika habari za michezo na burudani. Yes, leo tunaye Abal Machezo ambaye anacheza katika klabu ya Police Tanzania. Awali alikuwa anacheza Ndanda FC msimu wa 2018. Polisi Tanzania ni timu ambayo inashiriki ligi kuu ya Tanzania Bara, na mpaka sasa, mpaka kusimamishwa kwa ligi kutokana na agizo la serikali, wako nafasi ya sita wakiwa na pointi 45. Leo katika studio zetu za Island TV tumekusogezea hii kujua kinaga ubaga mambo ambayo yanaendelea hii weekend, ambapo yeye yuko likizo visiwani Zanzibar. Habari, karibu sana. Asante sana. Vizuri kabisa. Alhamdulillah. Kwa uoni tu wa kawaida mtazamaji akikuangalia, hajui kama utakuwa unaitwa Nasor Maulidi. Labda habari ilitokea wapi? Ile jina alinipa kakaangu. Kipindi niko mdogo sana. Ya, kulikuwa kuna rafiki yake ambaye mmoja alikuwa anasoma naye. Ndo akanipatia ile jina. Nikawa Abel Hassan. Yaani akaanapenda kuita Abel Hassan. Sasa unajivunia kuita jina hilo? Sana tu. Sheku ulipenda labda jina hilo, lakini awali ulipokuwa unacheza chini, ulikuwa hulipendi jina. Labda nikukumbushe kitu. Mimi zamani nilipokuwa mdogo nilikuwa sipendi kuitwa Ali, lakini sasa hivi kutokana na stage nilikuwa napenda kuitwa jina langu. Sheku, kujivunia kuitwa jina lako? Ya, najivunia kuitwa jina langu. Na siwezi kukataa jina ambalo watu wanahisi bwana hili tukimpa huyu linamfaa. Pia siwezi kukataa kwa sababu sisi tuna kitu kimoja bwana. Kitu ambacho nakikataa watu ndio wanakufanyia sifa. Sasa wewe bora ukubali tu ili mambo yaishi. Kuna baadhi ya watu wamezaliwa duniani wajua wao viongozi. Ndio. Labda na upande wako wewe umekuwa kiungo mzuri sana. Labda unafikiri wewe ulizaliwa kuja kuwa kiungo fundi katika soka? Ah. Sijafikiria hicho kitu, lakini Mungu ndiye anapanga, unajua. Mungu ndiye anapanga kila kitu, na mimi toka baba yangu alikuwa anacheza mpira kwa sababu afu naye alikuwa midfield vile vile. Sasa mimi na labda urithi tu. Kwa ifata tu ambaye anacheza mpira au yeah, alikuwa na makaka ambao wana faza, yani kuja kwa kakaangu pia naye anacheza mpaka sasa hivi anacheza kwa timu ya KVZ pale. Yeah, yani sote, yani family sote, yani ndio kimezaliwa hivyo. Yeah. Labda toka kuanza umeanza Real Kid. Naweza survivor, kuna timu inaitwa survivor. Inashiriki? Nilikuwa nashiriki ligi za juvenile zile. Chini miaka 11. Nikaja junior, nilikuwa hapo survivor. Nikacheza, nikaja Villa United maarufu mpira pesa. Nika hapo under 20 nikaanza kucheza Villa. Yeah. Kutoka Villa? Ndani. Kutoka Villa nikaenda Ndanda. Ni distance kubwa, uliwezaje? Mimi ni ilitokea tu misunderstanding wakati nacheza Villa. Ya, sasa ile misunderstanding ilivyotokea, mimi nikaona bora kwanza nikae nyumbani. Kwa sababu ile hali kimpira ikikutokea, ikimtokezea mtu yote, kiukweli kiakili sana kwa yupo normally. Ya, sasa mimi baada ya kutokea hali hiyo, mimi kuna bora nikae nyumbani, lakini kuna watu kumbe wananifuatilia mimi mwenyewe sijui. Ya, kwa bahati nzuri mbaya, Malale yule alikuwa anamtaka kakaangu. Malale msingi. Ya, alikuwa akifundishwa na anaenda kufundisha Ndanda. Sasa yani wakati huo ndio alikuwa anafundisha Ndanda wakati huo Polisi Tanzania. Sasa wakati anafundisha Ndanda, wakati anaoja na kakaangu yeye masomo alikuwa yamembana. Sasa mimi mwenyewe nikaa ile muda mpira nikaa sina. Lakini sasa alikuja kunishawishi kaka yangu, bwana nenda kafanye kazi bwana. Nadhani huko amekwambia hivyo, ukienda kule ukifanya kazi kweli, mimi na mimi mdogo wangu utafanikiwa. Nenda kapambane. Aliongea na kim maneno masa nini, nitakubali mimi kwenda kufanya kazi Tanzania Bara. Yaani nilikuwa natoka huko daraja la kwanza, na watu wengi hawakutegemea kwa mimi nitaweza kwenda kuperform. Ya, lakini mwenyewe nijenga imani na nifanya mazoezi zaidi ili kujenga fiti, na Mungu alijalia
Polisi mkubwa, uliwezaje labda kuchezwa kwa umaarufu mkubwa pale? Polisi. Polisi mazoezi tu ndio kitu cha msingi yani. Na kusikiliza nini kocha anataka, nini kocha hataki. Mimi vitu ndio navizingatia sana. Ya alafu mimi hodari sana kumsoma mwenzangu ana upungufu gani na ana uhodari gani. Ya. Ndanda uli ngara sana. Sasa kutoka distance ya Ndanda ulikuwa ende timu kama Yanga, Simba zilikuwa hazijafungua milango. Kwa nini ukaenda Polisi Tanzania? Polisi Tanzania nilienda kwa mapendekezo ya kocha mwenyewe. Kwa sababu tulicheza mechi na Lipuli kule Mtwara. Yaani kocha mwenyewe alipendekeza baadhi ya wachezaji wa Ndanda afanye na ukazi msimu unaofuata. Nikiwemo na mimi. Sasa ilipotokea ile nafasi kwa mmoja kanipigia Simba mimi nahitaji kufanya kazi na wewe. Siku sita kwa sababu nilisi kwa kocha mwenyewe ndo kapendekeza kufanya kazi na mimi. Ndio maana nikaamua kwenda Polisi. Kulienda kushirikishwa na kocha. Kocha. Ya. Kwa kocha alikusimamia mpaka kila kitu kilikuwa. Ya. Na nilienda pale kwa sababu nilijua yule kocha ni icon kubwa kwa Tanzania. Ya. Tarehe 18 Machi 2020 Polisi Tanzania aliripoti kwamba wamefunga kambi zao zote kutokana na agizo la serikali kwamba kambi zifungwe kutokana na ili virusi vya corona. Kwa upande wenu wachezaji kama wenye malengo, ilikuwa sirini kivipi kutoendelea na mpira? Kwa sababu sisi tuna plan kwa bara ligi ndani ya mwezi wa 5 hivi mwisho naenda kuisha. Ushajiandaa kisaikolojia kwa bana sasa hivi naanza kumalizia zile mechi zangu za mwisho ili nijipange kwa makani naanzaje. Lakini yote ile imeondoka kwa sababu ya matatizo. Na binadamu sisi tunapanga hivi na Mungu anapanga vile. Hii ni mpango wa Mungu. Sasa kutokea hatuwezi kuipinga. Inabidi tukubaliane nayo. Ya tunaomba kufuata agizo la waziri mkuu. Mmezoea mpira kitoka mnazaliwa, hata shuleni pia mmekuwa mkicheza mpira. Sure. Sasa hivi mnaambua mpango nyumbani kuna baadhi ya changamoto labda zinakukuteni ukasema kipindi hichi bora ningekuweko uwanjani. Yani ukweli yani unakosa amani yani sometimes kama sisi wachezaji ukifika mida jioni unategemea acha nizangu uwanjani kama huchezi basi hata ukua nyumbani kama hata kama ucheze acha nikaangalie tu kwa sababu kile kitu ndio unakipenda lakini kwa kipindi kama hichi napata kati mgumu sana yani unaamua kwenda kufanya mazoezi peke yako ukirudi kuna pa kwenda wewe mpenzi wa mpira inabidi uangalie mpira tu kwenye TV siku nzima hivyo yani sisi na kwenye TV mpira umekuwa naangalia mpira huo ambao marejeo lakini nafanyaje sasa bali leo natuangalie tu hivyo hivyo mazoezi napiga bichi au na nafanya bichi kule Asonga zimia kule nazi mmoja kule kwenye mbuyu pale. Kwa tathmini ya haraka haraka viungo wengi pale Tanzania bara amekuwa kiachia dredi zile. Ina siri gani kwa kama viungo? Na alafu ukiwaangalia ni viungo hatari sana. For example kama Dasiri Haya, Mobanka, wewe pia. Zinakuwa zinakupeni nguvu gani ya kuweza kufanya kitu kama hicho? Mimi mwenyewe tu kwa sababu kiukweli kabisa mimi fazangu ndo ni dread yani. Dreadlock yani real rasta kabisa yani. Ya sasa imekuja tu ndani ya nafsi yangu mimi kwa kile kitu najipenda. Yaani nimekipenda. Alafu nimechukulia hii ni kama identity yangu. Yaani mimi nitakapokwenda au sema mtu nitakayecheza mtakiona tu rasta. Bwana yule mtu fulani. Hivyo. Lakini ilifika kipindi pale Zanzibar Heroes hapo iliyopita Desemba. Yeah. Mpaka mnakuwa mnachanganya hajulikani hali hali yupi, hajulikani hapa yes. Machezo yupi. Changamoto kweli. Hizi changamoto zinatokea sasa ikitokea kama hivyo unakuwa hauna jinsi sasa inabidi ubadilishe tu mtindo wako wa nywele kwa sababu tukicheza mechi sometimes unakuwa unajifeel tu bwana leo acha niweke style hii. Leo niweke style hii sasa. Kitokea katika nywele unakuwa unabadilisha tu style ya nywele ili msio wote sawa. Hakuna siri kwamba ukiweka dread unakuwa ni mchezaji ambaye mzuri sana na njana. Kwangu mimi hamna siri hiyo. Yeah. Mpaka sasa uko Polisi Tanzania labda kuna ofa ambazo ndio mnamalizia msimu ilikuwa tarehe mwezi wa 5 ilikuwa ligi imalizike. Kuna ofa ambazo zimetoka kucheza nje ya nchi ama kusalia katika vilabu vikubwa? Inshallah ofa zipo lakini sasa
ayo mambo mesoze nikaongelea kwa sababu kuna mtu ambaye ananisimamia sasa jisikia mimi naongea mambo kama na kwa sometimes inakuwa ipendeza kwa sababu na kiuna mashabiki zako ambao wanataka kujua taarifa ya naelewa hivyo wakati ukifika mimi na mimi mashabiki wote watasikia na atajua machezo anatakwenda wapi Yeah. Labda kwa watazamaji tu pamoja na wana michezo mbalimbali wanataka ushauri kutoka kwako labda mpaka sasa hivi wafanye nini katika kipindi hichi kigumu kabisa kwa wachezaji. Mamboka yeye nyumbani kwa ni kipindi kigumu kabisa. Kuna zile kanuni ambazo unaweza kuwapa zikawasaidia kwa kipindi hichi ili ligi zikirudi viwanjani waweze kuweka fiti. Ya cha msingi ni kuzingatia mazoezi na vitu ambavyo sio vya lazima ambavyo hautakiwi kufanya basi jitahidi ujiepushe navyo jiepushe na makundi ya watu kwa sababu sasa hivi kama ndio vimepalikizwa kwa sababu ya maradhi sasa sio nakuja nyumbani ndio nakuja kupata maradhi huko kwa nyumbani yani tujikinge na mambo ambayo yatatusababishia kupata maradhi au yatatusababishia viwango vyetu kushuka yani tujiepushe navyo na naamini inawezekana. Kwa upande wako wewe channel zimefunguka tayari. Labda una wanao, bila shaka utakuwa na wanao kama Elika anakuwa na wanao wale. Mudasira na wanawe, bila shaka nao utakuwa na wanao. Unawasaidia vipi? Zanzibar ndogo kuweza kutoka. Yeah, yani kipande changu mimi najitahidi sema ambao nakuepo. Nitengeneze CV nzuri kwanza. Yani hata nikiondoka nikaenda kumshawishi hata kiongozi. Kwa bari mimi na mchezaji wangu kwa bana Zanzibar. Rais anaweza kukusaidia. Vitu hivyo nafanya. Yupi sasa alitoka? Vitu hivyo nafanya. Yaani ndala nitaka nipeleke watu kiukweli kabisa. Lakini sasa unajua mtu ukimwambia ukweli kwa sehemu ambayo unataka kumpeleka kila mmoja na moyo wake. Unajua kwa sababu timu kama Ndanda kiukweli yani unaomba ucheze utoke. Sio ucheze uje kutafuta pesa. Kwa hakuna pesa tafsiri. Ucheze na maana ucheze utoke. Na maana pambania kiwango chako mwakani upate timu ukapiga hela. Sasa watu wengi kumwambia bwana Ndanda hamna hela. Bwana nenda ukacheze hata unaweza kufika hata miezi miwili. Ujepo mshahara, umepo mshahara nusu. Unasoma. Sasa mtu kuna disaster situation kama hizo mtu ana kuna mambo yenye magumu kama hivi. Mtu anakupelea naambia basi fresh. Mtu anakuwa na mwachia. Sasa nikamlazimisha mtu kitu ambacho yeye mwenyewe hajaiko tayari kufanya. Sasa mimi sijalazimishwa. Ya. Yeah. Kina Fei wanao au wewe ndio ulianza kuwa kuamini nzuri kina banka? Yaani kujua. Tumetofautiana kwa madaraja, unajua? Wakati tupo madogo madogo. Tuangalie zile timu zao ambazo ziko kubwa. Tuseme tusizungumzie Yanga, tuzungumzie huku kutoka Zanzibar huko. Ndipo kwa mnacheza huko timu ndogo ndogo. Yaani mwanzo nani alikuwa ndo machachari zaidi? Ya. Yeah. Mashabiki wanakujibu hivyo. Mimi unakuona juu. Mimi naona. Niwahi kupiga mwingi, wewe mwenyewe unajua. Niwahi kupiga mwingi tuseme Amani pale kabla hata Fei walikuwa wadogo sana. Yaani ndio sasa hivi wewe kama wanao. Mimi kupiga mwingi kawaida yangu bro. Yaani kwa sababu mimi sina mechi ndogo. Toka kuna potokea yani. Mimi nimekuja na nimekulia misingi yani sina mechi ndogo. Yeah. Labda kwa ujumla watazamaji tunamalizia kipindi chetu. Wanataka kusikia neno lolote zuri kutoka kwako labda kuambia kuwapa nasaha lakini bila kusahau lile janga ambalo linaliatikisa dunia sasa hivi corona. Ushauri wako wanakuangalia sasa hivi na kukusikiliza. Kwanza kuhusu corona yani it's seriously issue yani it's seriously kabisa yani mpaka unaona mataifa sasa hivi wanaanza kumjua Mungu yani kwa mfano Spain unaambiwa ndani ya miaka 500 yani jana ndio imepigwa azana yani imeruhusiwa azana isikilikane Spain yote ndani ya miaka 500 sasa kitu kama hivi inakuwa serious kabisa yani unamsikia mpaka rais wa Italy kule anakuambia anamwacha Mungu tu yani vitu kama hivi serious sasa tusidharau yani tusidharau kabisa yani ukiambiwa osha mikono yako osha mikono usikaribiane na mtu ambaye anaenda chafya au anakohoa yani vitu kama hivyo vikundi yani vitu kama hivyo lazima tuepukane navyo ili tuishi kwa usalama na wenye afya. Yeah. Abari mimi nikushukuru sana. Tunaruhusiwa kupeana tano au nagonga hapa tuchukue hapa. Yeah. Asante. Asante sana.
Tazamaji, tulikuwa na Abel Machezo ambaye anacheza katika klabu ya Police Tanzania inayoshiriki ligi kuu pale Tanzania bara. Wako nafasi ya sita mpaka inasimamishwa ligi wakiwa na alama 45. Mimi ni Ali Rashid, hadi mara nyingine tena, kwa sasa kwa heri. Usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube kwa habari na vipindi moto moto. Tufollow kwenye Instagram, Facebook na Twitter.